What's up my good people? Nikubani kufanya manze. Diamond amekuja tena na banga ingine. Diamond is on fire. Diamond anafanya maneno. Diamond anatesa huku hivi nje vibaya sana. Diamond ameamua like this year ni yeye anatoa mabanga after banga nini hapo hivyo sana like amewatolea sasa ngome na jitawai. Na nimecheki wasema michangamkia nini unajua sasa ni January wasema nataka only the positive vibes. Yaani wasema nataka tu kusikia tu kitu fit, tusikie kitu yenye kitu sijui ni nini. So like Diamond anafanya collab na mse fulani hapo hivyo like ngoma iko fit, ngoma imekuwa ikitrend baya mbovu. So like mimi nimesema juu mshapenda content acha mimi niuchukulie compilation niweke hapo hivyo na kama unapenda content zangu unaweza subscribe hapo hivyo ndio at least hata pia mimi nilipata kitu kidogo ya kuongeleshanga hapo hivi kila siku nini nini. So like bila quest time tu niko challenge wetu wa kwanza na ni dem like uni msaidia kwa verified na nilibamba sana vile alifanya hii song 20 cars 20 kitu alifanya sasa tujue. Nani tunacheki yani ani ni msafi yani kitu kwanza TikTok is all about to safi usiende pale ukiwa mchafu yani that is doing unataka like who does that man utatrend lakini hatutakupatia heshima like ukiwa msafi hivi tunaku respect twende kazi okay na kama pia kuna lipstick pia hapo hivyo nyumbani unaweza beba yani upake hapo hivyo ufanye ma makeup zako cuz kuna wale wenye like bila makeup always is stuff jo so 20 kazi yani sio unajua ni baby eh na yani ni hivyo tu yani piga makeup tupatie smile tutakusikiza kama ndio yani just move like bye bye see you next time.